السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. إخواني في الله، tukiwa katika kukumbushana mambo ya Ramadhan, kuna jambo muhimu ambayo tukiwa kwa Ramadhan lazima tukumbushane. Yani wakati tunataja kuhusiana na mambo ya Ramadhan, hii kisa ama hii haditha ambayo ilitokea kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima itajwe, ili tuchukue mafunzo kwa matukio kama haya. Ikhwani fillah, saum ilifaradhishwa mwaka wa pili wa hijra. Yani Allah aliposema kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, watu waliamrishwa kufunga mwaka wa pili. Huo huo mwaka wa pili Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sha settle Madina. Ashafanya kazi zote, amejenga msikiti sallallahu alaihi wasallam, amekutanisha al-Ansar na Muhajirun, ameandikiana mkataba na Mayahudi, yani ametafaragha sasa na kazi ya da'wa. Asha settle kutengeza daula ya Kiislamu. Na ikhwani fillah, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnakumbuka Madina Makka, alikuwa hajaamrishwa kupiga mtu yoyote. Alikuwa tu ameamrishwa kufikisha da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kueneza tauhid. Lakini hawa Makuraish bado walikuwa wanamfuata sallallahu alayhi wa sallam, na bado walikuwa wanamchokoza. Na Rasul sallallahu alayhi wa sallam alitaka kuwapiga where it hurts most, nayo ni economy ya Quraish. Na wakienda Sham walikuwa na caravan inapita Madina. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa ametuma jeshi kwenda kushika hiyo caravan, lakini haikuwezekana kwa kadari ya Mwenyezi Mungu. Alafu ndio ikakuwa sababu ya ghazwatul Badr al-Kubra, vita vya Badr ambavyo vilitokea mwaka wa 17, mwezi wa 10, tarehe 17 Ramadhan mwaka wa pili. Hii vita ndio vita ambayo ilibainisha baina ya haki wal batil, na ndio vita ambayo ilikuwa inaonyesha ni nani ako kwa haq na ni nani ako kwa batil. Na Makuraish walitengeza jeshi ya watu 1,000, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa na watu kidogo, yani watu 10,000 alikuwa na masahaba radhiyallahu anhum 313 peke yao, wanaenda kukutana na jeshi ya watu 1,000. Walikutana mahali ya Badr ambao ni kisima ya maji. Na katika hii vita mrefu, katika mambo ambayo ilitokea kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa kweli anataka Rasul sallallahu alaihi wasallam na waumini wengine washinde, iko watu Makka walikuwa na muudhi Mtume maudhi mbaya sana, karibu watu 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua Allah awaangamize. Alisema, Allahumma alayka bi Abi Jahal, Allahumma ya Allah muangamize Abu Jahal wa Uqba ibn Abi Mu'ayth wa Utba wa Shayba wa Walid, alafu kuna wengine wawili nimewasahau. Utba na Shayba ni mtu na ndugu yake, na Walid ni mtoto wa Utba ibn Rabi'. Hawa watu wote si ati walikuwa hawajui Rasul sallallahu alaihi wasallam ako kwa haki, bali walitaka kusilimu, lakini kibir ama kutokuwa pia na taufiki ya Mwenyezi Mungu wao kusilimu.
Ukba ibn Abi Mu'id, huyu mtu mal'un, alikuwa anamshika Rasul anamnyonga, Rasul anatoa mishipa ile kwa kunyongwa. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anakuja anamwambia, anamuondoa, ataktuluna rajul, mnaua mtu, mnataka kuua mtu, kwa sababu amemwambia mseme la ilaha illallah. Abu Jahal alikuwa anamuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam, maudhi mbaya sana. Walid na Utba na Shaiba, wote hawa waliangushwa katika hii vita ya Badr, wote ambao Rasul aliwataja. Bal Allah alimkataza wakati huo, laysa laka min al-amri shay, yani this is not your call. Allah akitaka atawaadhibu, nikitaka alamwambia mtume wake nitawaacha. Lakini Allah aliwangoja hiyo siku, wakaangushwa wote. Lakini angalieni, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na ammi yake Abu Lahab, ambaye ilishuka Qur'an kumlani, lakini Rasul hakuwahi kumtaja ammi yake kwa ubaya. Kwa nini? Hakutaka watu waseme kijana mdogo anamkosea nani baba yake heshima. Yeye alimwacha because ingeingiza issues za family. Ikhwani fillah, hii vita kwa ufupi, walikutana mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa wakienda Makkah, na hiyo area yote ni desert, vumbi ni mingi. Waislamu walikuwa Allah aliwaekea kwa moyo wao sakina, utulivu na ushujaa ambao hawajawahi kuona. Hiyo usiku bata almuslimuna lailatahum, walilala huo usiku kabla ya vita. Waqad imtala'at qulubuhum bithiqa, yani moyo wao ulikuwa umejaa na kwamba Allah atawanusuru. Wastibsharum bi'ita'illah, walikuwa na bishara kutoka kwa Allah kwamba Allah atawanusuru. Wa kana Rasul sallallahu alayhi wasallam mutafaqqidan li ashabihi, alikuwa anaenda kuangalia masahaba zake, anaangalia hali yao ili kuwatuliza. Alafu kisha wa munadhiman li sufufihim, anawapanga anawaambia nyinyi mtakuwa hapa, nyinyi mtakuwa hapa, because aliwapanga na kataib. Kataib ni groups. Hii group iko huku na kiongozi wao, group nyingine iko huku na kiongozi wao. Hivyo alikuwa akiwapanga sallallahu alaihi wasallam. Wa mudhakkiran lahum billah, akiwakumbusha kwa Allah, bil yawmil akhir, na siku ya kiyama. Wa mutadharrian lillahi azza wa jall, na alikuwa ananyenyekea kwa Allah jalla jalalu, bidawa biqawlihi, alikuwa anaomba hii dua, allahumma aina ma wa'adtani, ya Allah, iko wapi ile kitu ambayo umeniahidi? Allahumma anjiz ma wa'adtani, ya Allah, nitimizie ile kitu ambayo umeniahidi, ile ahadi umeniwekea, ya Allah. Allahumma intahlik hadhihi al-isaba, ya Allah, hawa watu 10 na hawa watu 300 wakiuawa, yani min ahli al-islam, katika waislam masahaba, fala tu'badu fil ardi abada, hautapata mtu anakuabudu kwa hii ardhi. Hii ni dua Rasul anaomba sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar radhiallahu an anainua ridaa ya mtume sallallahu alayhi wasallam ili imfunike, na yeye akisema amin amin. Hiyo usiku anzalallahu mataran khafifa, katika bishara ya kwanza Allah aliteremsha mvua kidogo. Kwa nini? Ili vumbi isikue mingi iwasumbue macho, kwa sababu desert ni vumbi. Vumbi ikapungua, yuthabbit bihi alqulub, watakuwa na thika kwamba hatutakuwa, mnajua adui akipata nafasi ya kukupiga na vumbi atakupiga na atakuua. So Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha mvua kidogo. Yutahhir wiswas as-sahaba, anatoa wasiwasi ya masahaba kuhusu hii vita na wasiwasi ya shaitan. Mnajua katika mambo ilitendeka kwa hii vita, Iblis alihudhuria, lakini alipoona malaika, tutaona dua ya mtume ilikubalika, alitoroka. Anasema inni ara ma la taraun, mimi naona ile kitu nyinyi hamuoni. Inni akhafu Allah, mimi namuogopa Allah. Alitoroka Iblis na alishuhudia ile kitu ambayo inatendeka. Kisha Allah anasema idh yughashikumun nu'asa amana,
منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Angalia hii aya ilithibitisha kwamba Allah aliteremsha hii mvua. Kitu ya kwanza, idh yughashikum an-nu'asa amanatan. Ilikuwa ni usiku, sio? Na walikuwa wamelala. Allah yunazzilu alaykum minas samaa'i maa'an. Allah aliteremsha mvua kidogo, liyutahhirakum bihi, kusafisha moyo wenu, yani masahaba katika waswasi na uoga na kitu yote ile. Wayudhhib ankum ar-rijza ash-shaytan, aondoe ile waswasi ya shaitan. Waliyarbit ala qulubihim, awapatie nguvu katika moyo wao. Wayuthabbita bihi al-aqdam, ili wapate nguvu ya kwenda kwa hiyo vita. Sio mchezo kwenda vita, mko watu 1300, watu 300 na makuraish ni 1000. Bal Abu Jahal alisema, sananharul ibil, tutachinja ngamia. Wanashrabu al-khamr, na tukunywe pombe. Wayasma anna al-arab, na Waarabu watasikia kwamba tumefanyia Rasul sallallahu alayhi wasallam, tumewamaliza. Lakini aks hawakujua, wao wanapanga, na Allah subhanahu wa ta'ala anapanga mambo yake. Kisha ikhwani fillah, baada ya dua, nuzulul malaika, Allah aliteremsha malaika, sio mmoja ama wawili ama watatu, ni malaika 1000, ibadallah. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia masahaba zake, qumu ila jannatin, simameni endeni kwa hii janna, ardhuha as-samawati wal ard, urefu wake ni bingu na ardh, bal min bab istishar umuhimu ya kumwabudu Allah. Aqallu an-nas ni'ma katika janna, yule atapata neema kidogo janna ni yule atapewa bingu na ardhi na kila kitu iko ndani yake, yani mfano wa bingu na ardhi na kila kitu iko ndani yake. Huyo ndio aqallu an-nas ambaye atapata janna, yani manzila ya chini ya janna. Fama bal yule ambaye atakuwa amepata firdaus al-aala, atapata kiwango gani ikhwani fillah? Kisha Allah anasema, idh tastaghithuna rabbakum, istighatha ni kuomba Allah msaada jalla jalalu. Fastajaba lakum, Allah akakubali hii dua, anni mumiddukum, nitaongezea bi alfin min almalaika, kati malaika 1000 murdifin. Bal Jibril alikuwa kiongozi wao, yani Rasul alimwambia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu an, abshir ya Aba Bakr, yani bishara mzuri ewe Abu Bakr, hadha Jibril, ndo huyu Jibril, yuthiru naka, yani wakati unapeleka farasi inatoa vumbi unakimbia, anakuja kuokoa Waislamu. Kisha Allah pia aliwapatia malaika alipokuwa kiwatuma kuonyesha umuhimu ya karama ya mwili ya binadamu na kuharamisha tamthil, kukatakata mwili ya binadamu. Allah akawaambia Allah kwanza aliwaambia malaika akiwatuma, inni andaambia kwanza anni maakum, kwamba mimi niko na nyinyi, yani fathabitu alladhina amanu, peeni wale watu wameamini kwa moyo wao kwamba wakuwe na msimamo, wasiogope. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b, nitaweka uoga kwa moyo za hawa watu au ambao wamekufuru Allah. Fadhribu fawqa al-a'naq, kama mkiua hawa makuraish mnakata kichwa mnammaliza. Wadhribu minhum kulla banan, ama mnakata vidole zao ili asiweze kubeba ile sword, ima ummalize kabisa ama umkate, lakini usimkate kwa tumbo. Na ndio maana unaona mtu anakatwa kichwa hauoni nani amemkata. Allah alituma malaika kumuokoa mtume wake sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Na Allah anasema, wama ja'alahu Allahu illa bushra, hii ni bishara mzuri, walitatuma inna bihi qulubukum, yani kutuliza moyo wa waumini. Na pia Allah alisema, sayuhzamul jam'a wa yuwalluna ad-dubur, yani Allah aliangamiza watu kwa dua ya nani? Ya mtume sallallahu alayhi
wasallam. Na Allah, wakati Rasul alikuwa anaomba hii dua tumesema, akamwambia Mola wake kwamba hawa watu 300 wakiuawa, hautapata mtu atakuabudu kwa hii ardhi, ni kwa sababu hao ndio walikuwa Waislamu, hao peke yao ndio walikuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na hao ndio waliweza kutoka. Na ndio maana hata wale walishuhudia Badr walipewa ajir kubwa sana. Allah aliwaambia kad ghafartu lakum, yani nimewasamehea. Mtume aliwaambia Allah amewasamehea, fanyeni kitu yoyote mnataka, bali nyinyi mnajua kisa ya Hatib ibn Abi Baltah. Wakati Mtume alitaka kwenda Fathu Makka, alisema ikuwe siri. Hatib akaandika barua radhiallahu anhu kwa familia yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaletewa wahi, kuna mwanamke alitumwa, alienda kuchukua hiyo barua. Ali bin Abi Talib akatumwa radhiallahu anhu, akaichukua. Mtume akamuuliza ma hadha ya Hatib, hii ni nini Hatib? Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema acha tukate huyo kichwa yake. Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, wewe hujui kwamba Hatib min alladhina shahidu al-Badr, ni wale walishuhudia vita ya Badr, na Allah aliwaambia fanyeni kitu yoyote mnataka, nimewasamehea. Ikhwani fillah, na hii kisa kwa ufupi iko na faida kubwa sana. Kwanza ni subra na ikhlas. Kwanza ni ikhlas, ile kufanya kitu kuridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa kumtegemea Allah, haki ya kumtegemea kwamba atatuokoa katika hali ngumu, kama vile alimuokoa mtume wake na masahaba radhiallahu anhum. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala, hii kisa ya Badr imetajwa pia katika suratul Anfal. Allah anasema yasalunaka anil anfal قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. نبي الله نسمى ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. التكا كوانبيا حميين ويسيكوا مالي يسيكوا كتفوت مالي حميين ويكونكم رذيشة الله نا kumuokoa na kukua na mtume wake jamba mbijamba. Because kuna mali ambayo ilikuwa inapatikana kwa vita ambayo inaitwa ghanima, mtu anaweza kuwa anatamaa nayo. So isikue hamu kwa dunia. Kuna watu wanakuambia saum, unajua tunafunganisha hii vita na saum. Saum ukifunga unapata afya, yani mwili yako inakuwa na afya, vitu kama hizi. Hii sio makusudio ya saum. Maksudia saum ni kumuogopa Allah na kuacha vitu kwa ajili ya Allah, na kujua kwamba Allah peki yake ndiye anafaa kukulipa ibadallah. Kisha katika jambo kubwa ambao tunaona hapa, inna dua min a'zami asbabin nasr, dua ni sababu kubwa ya kunusuriwa na Allah. Bal ad-dua mukha al-ibada, dua ndio ubongo wa ibada zote, bila dua hakuna ibada. Angalia Allah alipotaja aya za saum jalla jalalu, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyam, kisha akasema ayyaman ma'dudat, kisha akasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwisho akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah aliyeka dua kwa sababu katika maksudi ya saum ni kuomba dua na kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ile aya tulitaja malaika, idh tastaghithuna rabbakum, mnaomba mnaoomba Allah wasaidie, fastajaba lakum, Allah akakubali dua ya mtume wake ibadallah. Kwa hivyo dua ni muhimu katika huu mwezi, bali na subra na mwana ikhlas, muombe Allah dua, haja zako zote muulize Allah, khasa katika huu mwezi wa Ramadhan. Innal imana wal amalu salih min asbabin nasr, min a'zami asbabin nasr. Al iman, iman kumwamini Allah na kufanya matendo mema ni sababu kubwa ya Allah ya kukuokoa katika mashida na kukuingiza janna. Bali ukitaka dua yako ikubaliwe, fanya tawassul na iman na amalu salih. Rabbana إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، يعني
wakasema nini? Rabbana faghfir lana dhunubana wakaffir anna sayyiatina watawaffana ma'al abrar. Wanamwambia ya Allah katika simati ya waumini, wanafanya tawassul na imanu billah, yani na imani ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ya Allah tumeamini kwa hii iman, yani tupatie mema. Na pia katika amalu salih, mnajua kisa ya wale watu watatu imetajwa kwa Imam Muslim, hadithi kwa Muslim. Waliingia kwa pango, mawe kubwa ikafunga, wakasema haitatuokoa illa a'mal mzuri tushawahi kufanya. Mmoja akasema, ya Allah, nilikuwa na binti ya ammi yangu, cousin, nilikuwa nampenda, namtaka kwa ubaya, kwa zina. Siku moja, alamma biha al-ayyam, masiku zilikwenda, akakuwa maskini, akakuwa na njaa, akanikujia kuniomba pesa. Nikamwambia sitakupatia mpaka uzini na mimi. Anasema walipotoa nguo wanataka kuzini, akamwambia ittaqillah, ogopa Allah, wala tafudha al-khatam illa bihaqqi, usiguze kitu ambao si haki yako. Huyu mtu anasema hiyo maneno ilimchoma, akaamka akavaa nguo, akampea pesa na akamwambia nenda. Akamwambia Allah, kama nilifanya hii kwa ajili yako, nifungulie. Ikafunguka. Mwingine anasema, nilikuwa na wazazi, nilikuwa nawaletea maziwa kabla, nilikuwa nawalisha kabla kulisha familia yangu. Siku moja nikapata wamelala, nikasimama na hiyo maziwa mpaka fajir. Na ni kweli alifanya ikhlasan lillah, ikafunguka. Mwingine akasema, mimi niliajiri mtu, ima ni biashara ama mifugo, akapotea. Baada ya miaka akarudi, anauliza ile haki yake, akaambia yote ni yako. Wakafungukio. Kumaanisha kwamba ukimuomba Allah through matendo mema ambao umefanya, ama na iman na tauhid, hata tauhid. Nabi Allah Yunus alisema nini? Fanada fi dhulumat an la ilaha illa an subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Alisema la ilaha illa Allah. Ila ilaha illa Allah ndio kalimatu tauhid, ibadallah. Kwa hivyo amal mzuri inakuokoa. Allah anasema inna lanansuru رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. التوكل على الله كم تجمع الله سبحانه وتعالى. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. إذ ديو فيتو أمبازو زنا كسايديا ويوي كا دنياني كتك طاعة منيزي مونغو نديو سبابو زتاكو إنجيزة جنة. Hii ndio kwa ufupi na mingi kuhusiana na hii kisa ya vita ya Uhud ya Badr, ambayo ilitendeka mwaka wa Ramadhan uliofaradhishwa, na ikatendeka katika Ramadhan na ni desert, jua ni kali, kiu, lakini masahaba walisimama na ile thabat. Lakini walikuwa na mtu kiongozi ambaye alikuwa pia yeye anawahimiza katika hii subra. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashiriki katika hizi vita. Si ati alikuwa anakaa nyuma alafu yeye anawacha masahaba, la, alikuwa muqaddisi katika safu al-muqaddam mbele. Hata ule mfalme wa Rome alipomuuliza Imam Baqillani, hal kana nabiyukum yaghzu, mtume wenu alikuwa anapigana vita? Akasema naam. Hal kana yantasir, alikuwa anashinda? Akasema naam. Hal kana yuhzam, anashindwa? Anasema mara nyingine, kama tu vile Abu Sufyan radhiyallahu anhu alisema mbele ya mfalme wa Rome mwingine, al harb bainana sijal, yani vita baina yetu, yanalu minna nanalu minhu, anashinda saa zingine, tunashinda saa zingine. Huyo jamaa akasema ajib, nabiyun wa yuhzam, yani mtume wa Mungu na anashindwa? Ilikuwa ni munadhara ya huyu mfalme alikuwa Mkristo na huyu ni Muislamu, anawapinga hizo dalili zao. Akamwambia na yeye, kama nabiyun wa yuhzam, ajabu ni kwenu, a ilahun wa yuslab, Mungu na anasulubiwa? Si mnaita Yesu ni Mungu na akasulubiwa, akapigwa misumari? Huyo ni Mungu wa aina gani anadhalilishwa hivyo? Ule mfalme alisema, huyu jamaa mfukuzeni hapa, sitaki kumuona. Abu Bakar al-Baqillani alikuwa mwerevu, alikuwa mtu mwerevu sana, na ilikuwa ni munadhara imetajwa na Imam Khatibu al-Baghdadi. Alipoenda aliulizwa maswali kadhaa, yani sio katika hii topic, lakini mimbab kwamba
من باب فائدة لموليزة ما تقول في عائشة ونسمى نيني كوص عائشة رضي الله عنها أكام بيها عائشة لتهميوها نزنا نكويلي يكو كو قرآن سيو katika suratu Nur Allah aliteremsha aya 10 anaonyesha Aisha kufanya ile jambo kisha anamwambia Maryam alayha salam simnamkubali Maryam nyinyi wa Kristo pia yeye alituhumiwa na nini na zina na nani na Mayahudi Mayahudi bal wa'yadhu billah wanamuita Nabi Isa waladu zina paka leo hii na wahamkubali lakini Aisha tukilinganisha na Maryam Maryam alayha salam alikuja na mtoto. Aisha hana mtoto. Nani anatuhumiwa na zina katika hao wawili? Lakini akamwambia sisi tunaamini hao wote ni wanawake wasafi. Mfalme akanyamaza. Akamuuliza huyu mfalme alipunguza mlango yake. Alikuwa anataka Imam Baqillani akiingia iname hivi. Amuinamie mfalme. Imam Baqillani alipokuja akaona hiyo akakuja na backwards hivi nyuma anaonyesha mfalme huyo mfalme alijua huyo jamaa aweze kushindana na yeye almuhim ni kwamba hii vita ilikuwa inatuonyesha kwamba lazima tuamini Allah subhanahu wa ta'ala na tujue Allah atatunusuru siku moja hata hii kadhia ya Palestine ambayo watu wa Palestine wanapitia itakuja siku na Allah mtume alitupatia hii bishara kwamba Mayahudi wataangamizwa mpaka mawe itakuwa inaambia ya muslim ewe muslim hadha yahudi warai ndio huyu myahudi nyuma yangu taal faqtul kuja muue yani naidhul mayote lakini ndio tupate nasr lazima tukue na tauhid turudi kwa Allah na tumuabudu Allah na tukae mbali na shirk na tumtegemee Allah na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie amali yetu almuhim sio nguvu yetu inafanya tufanye vitu wewe kukaa hapa kusoma Qur'an kusali tarawih kusali qiyamul layl sio nguvu yako la yakhda'annaka ash-shaytan shaytana sikudanganye watu waumini wale waamini Allah mtihani kubwa wanapewa ni ujub kujiona yeye ndiye anafanya nini hii amali anaona yeye ndiye anafanya pindi utakuwa na hiyo ujub ujue amali yako ni haba manthura itakuwa ni upepo haba ni kitu inaiko hapa inapulizwa inapotea rudisha fadhila kwa Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye amekuongoza kufanya hii ibada na aongoze wengine na wajalie wengine wakuwe zaidi na zaidi ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala hivi ndio tutapata nasr kwa Allah nasallu Allah rabbal arshil azim ayatawallana fi dunya wal akhirah wa an yaj'alana mubarakan aynama kunna wa yaj'alana mimman idha u'tiya shakar wa idha btuliya sabar allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh